Ikifika masaa ya maandamano ni ukabila. Ati kuna kabila fulani wanaendaga maandamano. Wewe kitamuzaliwe usisikia ati watu wa Morango wameenda maandamano. Usisikia Nyeri wameenda maandamano. Raundi ndio tuende maandamano hata sisi. Tunataka kusimama tuone watu wa Morango wanaenda maandamano. Nyeri wanaenda maandamano. Jiunge ikipanda Nairobi. Imepanda Kisumu, imepanda Nyeri. Mafuta ikipanda, imepanda Kisumu, imepanda Siaya, imepanda Eldoret. Atuwezi bebeo akili. Ati vitu zikipanda, baba toa watu wako. Raila Mulodinga, chunga huu matakarua. Baba chunga huu matakarua. Chunga matakarua. Kwa nini kwa ambia matakarua? Kama lazima tuende maandamano, leo waliungana. Wakati wa maandamano, Martha anaita Raila Mulodinga atatuongee. Munaongea nini? Martha Karua, enda Mount Kenya. Ambia watu wa Mount Kenya. Maisha ni juu. Na tuli Uhuru aliongea mpaka Kikuyu. Hawakusikia. Ati saa hii Martha Karua anaambia Raila Mulodinga, baba, ambia watu wako atuendi. Hatuwezi bebewa akili. Maisha imepandia kila mtu. Saa hii school fees iko juu. Ruto ajui. Sayata, na kama we ni mwanaume, umeoa, ujapereka mali. Pereka mali kama Ruta jagondoa. Hizo msai Ruta anangalia. Ati ubangu kwa na marriage certificate. Serikali ya William Samuel Ruto. Serikali ya William Samuel Ruto. Yani, imefika baka, Ruta anda kujua, unaisi aje na bibi yako kwa nyumba. Serikali ya UDA. Kama ujaoa, umefikisha 25 years. Ruta anda kujua kwa nini ujaoa. Hii sasa tuko Kenya. Hata Museveni yatumia kili kusina president zote hii dunia. Na hizi fanya kitu kama hiyo. Hizo takataka zote ni Kenya. Ukitaka kufanya biashara yote duniani, leta Kenya. Wakenya watakubali, naongea wanao. Wakenya watakubali. Juzi tumeletea hata ukifinya macho 7,000. Wewe watu ufinye pesa. Wakenya watu wajui hii kitu imetoka wapi. Serikali UDA. Yani Ruta amepiga hesabu. Bora tu apate pesa yake aweke kwa mfuko. Na alisema ni hasla. Ukiangalia William ni hasla. Ruto ni hasla. Si hasla. Bas kama wewe si hasla bila tu na hasla. Bila hasla. Tuliambiwa serikali ya hasla. Na hasla ni wewe mwenye una Ruto anachukua. Ruto wewe ndio atachukua yako. Ati tukiongea basi tunaongea kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Hatutakuwa tunabebewa akili. After 5 years, Raila na sina kula naibiwa. After kuiba tunatusiwa. Ndio tuende maandamano. Baba tusiende maandamano. Wacha watu wa Mount Kenya waende maandamano. Watu wa Mount Kenya muende maandamano. Tumulikuwa mnatusi sisi ni wachawi. Raila hajakomaa akili. Raila ni mzee. Na Raila Mulodinga sio mzee. Wewe unasema Raila ni mzee. Oburu ndio mkubwa ya Raila. Na hiyo ni youth leader. Na wewe umekaa mahali unasema ati Raila Mulodinga ni mzee. Mwenye najua Raila Mulodinga ni mzee ni Ida, bibi ya Raila Mulodinga. Na kama unasema baba ni mzee, mimi baba yako sio baba yetu ya Raila Mulodinga ndio mzee. Baba yetu ni kijana. Raila mwenye anaweza toka hapa mbio hadi town. Na arudi mbio. Na wewe unasema Raila Mulodinga amezeeka. Raila mwenye anasema ni mdogo. So baba Raila Mulodinga, tusipimiwe akili. Maandamano na tumesema raundi. Sisi wapiga kura. Wewe tulikupigia kura. Atuendi. Baba atuendi maandamano. Na hata atuyuko. Sisi wanao tumegoma tuendi. Na tukia kama lazima tuende maandamano. Nataka kuona Kamau, Njoroge, Wekesa mbele. Baka Kamau mbele. Njoroge mbele. Kimani. Kipchirchir Gorogot mbele. Sawa. Oria. Baka raundi.
Oria ni wengi, maoria ni wengi Kenya. Mimi sio oria kienda maandamano. Bana wewe. Sudani wewe sio oria. Wewe umejifanya wewe sio oria. Oria wanatupima akili. Oria wewe ni maandamano. Sudanese ni wengi Kenya. Sija kusema Sudanese kwa maandamano. Albino. Shoraoni. Ni kama lazima tuende maandamano. Na baba alituambia tunaenda maandamano ya nyumba, sio ya nje. Niyo mosu raoni, kama lazima niende maandamano. Sina kaa